the same as his mighty strength which he used when he raised Christ from the dead. Nguvu ambazo zafanya kazi ndani yetu ndizo nguvu ambazo alitumia kumfufua Yesu Kristo. And seated him at his right hand. Akamketisha mkono wa kulia in the heavenly world. Katika ulimwengu wa roho. Verse 20. Mstari wa 20. Far above all principalities. Zaidi ya mamlaka yote. And power. Na nguvu. And might. Na mamlaka. And dominion. Na ukuhani. And every name that is named not only in this world. Na juu ya majina yote ambayo yanayotajwa si katika ulimwengu tu pekee. Also in that which is to come. Na pia katika ulimwengu ujao. And hath put all things under his feet. Na amevitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. The Bible says. Biblia yasema. You have been raised up with Christ. Tumeinuliwa pamoja na Kristo. And you are seated together with him. Tumeketishwa pamoja naye. Right hand of God. Katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Juu zaidi. That change of position. Basabalisha sehemu ya above all principalities. Juu zaidi ya falme zote. All powers. Nguvu zote. All demons. Mapepo yote. Every witchcraft. Uchawi wote. Far above majinis. Juu zaidi ya majini. Far above witchcraft. Juu zaidi ya wachawi. And you are seated. Na umeketishwa. That means you are in a kingship position. Na maana una nafasi katika ufalme. God raised you up to sit. Mungu alikuinua juu kuketi pamoja na Kristo. Change your position. Kubadilisha sehemu yako. Every child of God. Kila mwana wa Mungu. Has an ascension power inside him. Ana nguvu za kuinuliwa ndani yake. The resurrection power. Nguvu za ufufuo. Works in you. Zatenda kazi ndani yako. Change your position. Kubadilisha sehemu yako. And make you sit together. Na kukufanya uketi pamoja. You are seated together. Umeketi pamoja na Kristo. Looking down there. Tazama hivi chini. Now we can see demons. Sasa tuweza kuona mapepo yakiwa chini. Very much below. Na yako chini mno. The demons are not at your level. Mapepo yako kwa kiwango chako. Yeah, down at the level. Yako chini ya miguu yako. You are above the demons. Wewe uko juu ya mapepo. Your level is high. Kiwango chako ni cha juu. Your level is above. Chini cha juu. Your level is above. Kiwango chako ni cha juu. Your level is above. Kiwango chako ni cha juu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. That's what the cross has done. Hicho ndicho msalaba umefanya. That is the act of the cross, what the cross has done. Itendo la msalaba, kile ambacho msalaba umetimiza. The Bible says, that is number 9. Biblia yasema hiyo ni ya 9. That he became, by the act of the cross, he made you rich. Kwa tendo la msalaba alikufanya kuwa tajiri. He made you rich. Kufanya kuwa tajiri. 2 Corinthians chapter 8 verses 9. Wakorintho wa pili mstari wa mlango wa 8 mstari wa 9. For you know, for ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for our sake he became poor. Ya kwamba japokuwa alikuwa tajiri lakini alifanyika maskini kwa ajili yetu. That through his poverty, ili kupitia umaskini wake, you might be rich. Ufanyike kuwa tajiri. You might be rich. Ili uwe tajiri. He died. Alikufa. He was stripped. Akavuliwa. Laughed at. Wakamcheka. They laughed at him. Wakamcheka. The devil thought he was being finished. Shetani alidhania kwamba amekwisha. The third day he rose again. Shetani alidhania kwamba Yesu amekwisha. Siku ya tatu akafufuka. Kila kitu ambacho alifanya ilikuwa ni kwa ajili yako. Matthew chapter 12 verses 42. Mathayo 12:42. Matthew chapter 12 verses 42. Mathayo 12:42. The queen of the south shall rise up in the judgment with this generation. Mfalme wa kusini atainuka katika hukumu. And shall condemn it. Na ata hukumu. For she came from the utter parts of the earth. Maana alitoka miisho ya nchi. To hear the wisdom of Solomon. Kusikia hekima ya Suleiman. And behold. Na tazama. A greater than Solomon is here. Zaidi ya Suleiman yuko hapa. A greater than Solomon is here. Zaidi ya Suleiman yuko hapa. The Bible said like this. Biblia sema hivi. That Jesus said. Yesu alisema. Those days. Siku zile. Solomon was the richest person. Suleiman alikuwa ndiye tajiri. And the Bible said there is nobody on this earth that will be rich like billionaire like Solomon. Na Biblia sema hakuna yote hapa duniani atakaye kuwa tajiri mliko Suleiman. Billionaire. Alikuwa na utajiri mkuu billionaire. And what made him to be a billionaire? Nini kilimfanya kuwa tajiri zaidi? God gave him the wisdom. Mungu alimpa hekima. Wisdom to be rich. Hekima ya kuwa tajiri. Because the Bible say, maana Biblia yasema, when God asked him for, when God told him to ask something from him, Mungu alipomuuliza ampe nini? Solomon did not ask for money. Suleiman hakuomba fedha. He didn't ask for wealth. Hakuomba utajiri. But he asked for wisdom. Aliomba hekima. And God said, Mungu akasema, because of my wisdom, maana umeniomba hekima, I give you riches. Nitakupa utajiri. And Solomon was given wisdom to be rich. Suleimani akapewa hekima ya kuwa tajiri. And in this chapter, na katika sura hii, Jesus is saying, Yesu yuasema, people came from far, even from Ethiopia, to go and see Solomon.
Watu walikuja toka mbali hata kutoka Kushi wakija kumuona Suleiman. Queen of Sheba. Kama mfalme amalikia wa Sheba. Wisdom of Solomon. Kuja kusikia hekima ya Suleiman. And Jesus said, Yesu akasema, listen, somebody greater than Solomon is here. Sikizeni, zaidi ya Suleiman yuko hapa. That is to say, hivyo ni kusema, Jesus has wisdom more than the wisdom of Solomon. Yesu ana hekima zaidi ya yule ya Suleiman. And whoever come to Jesus, yoyote aje kwa Yesu, shall get the wisdom, atapata hekima, to be rich. Ya kuwa tajiri. That is to say, hivi ni kusema, God is able to bless us. Mungu anaweza kutubariki. Until we become rich. Hili tuwe tajiri. Richness is our part. Utajiri ni fungu letu. And God is able to give us wisdom. Na Mungu anaweza kutupatia hekima. That we may be rich. Hili tuwe tajiri. May the Lord bless you. Mungu akubariki. The Lord give you the wisdom. Mungu akupe hekima. To become rich. Ya kuwa tajiri. To remove every foolishness. Kuondoa kila upumbavu. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. The next point. Hoja inayofuatia. Point number 10. Hoja ya 10. By the act of the cross, kwa tendo la msalaba, God gave you the keys to life. Mungu alikupa funguo za uzima. Keys to open doors. Funguo za kufungua malango. Isaiah chapter 22 verses 22. Isaiah 22 mstari ni 22. The Bible say, Biblia yasema, the key of the house of David will I lay upon his shoulders. Basi funguo za nyumba ya Daudi nitaweka mabegani mwake. He shall open. Atafungua. No one shall shut. Hakuna atakayefunga. He shall shut. Atafunga. And no one shall open. Wala hakuna atakayefungua. This was given at the shoulder of the Lord Jesus Christ. Basi hizi ziliwekwa mabegani mwa Yesu Kristo. And when Jesus left, Yesu alipoondoka, he has left the kingdom keys to our hands. Ameweka funguo za ufalme mikononi mwetu. Matthew chapter 16 verses 19. Mathayo 16:19. Matthew chapter 16 verses 19. Mathayo 16:19. The Bible says like this. Biblia inasema hivi. And I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven. Nami nitakupeni funguo za ufalme wa mbinguni. And whatsoever thou shalt bind on the earth, chochote mtakachofunga duniani, shall be bound in heaven. Kitafungwa mbinguni. Whatsoever thou shall lose on the earth shall be loosed in heaven. Brother and my sister, ndugu dada yangu, because of the act of the cross, kwa sababu ya tendo la msalaba, God has given the keys. Mungu ametupa funguo. Jesus has given the keys. Yesu ametupa funguo. Known as the keys of the kingdom. Zaitwa funguo za ufalme. We open. Tufungua. Nobody shall shut. Hakuna awezaye kufunga. We shut. Tufunga. Nobody shall open. Hakuna awezaye kufungua. The Bible says in Matthew chapter 16 verses 19. Biblia inasema kwenye Mathayo 16:19. We have been given the keys of the kingdom. Tumepewa funguo za ufalme. We bound. Tunafunga. It's bound in heaven. Tufungwa mbinguni. We loose. Tufungua. Loose in heaven. Achiliwa mbinguni. That king keys. Those keys. Hizo funguo is given unto you. Zimepeana kwa kanisa. Brother and my sister, ndugu dada yangu, you have the keys. Unazo funguo za kufungua and to close. Za kufunga. The keys of the kingdom. Funguo za ufalme. This is the accomplishment that Jesus did on the cross for us. Haya ndio mambo ambayo Yesu alikamilisha pale msalabani. The Lord bless you so much. Mungu awabariki sana. God be with you. Mungu awe nanyi. As you listen to this. Mnaposikiza haya. Let me just look at the last one. Hebu tutazame tu la mwisho. Number 11, the Bible says. 11 Biblia inasema. Now we can move in the power of resurrections. Sasa tueleza kuenenda kwa nguvu za ufufuo. We can now move in the power of resurrection. Tueleza kuenenda kwa nguvu za ufufuo. Romans chapter 6 verses 4. Warumi 6 mstari 1. Romans chapter 6 verses 4. Warumi mlango wa 6 mstari 1. Therefore we are buried with him by baptism. Basi tumezikwa naye katika ubatizo. Into death. Katika makifo. That likewise as Christ was raised from the dead. Ya kwamba jinsi Kristo alivyofufuliwa kutoka wafu. By the glory of the Father. Kupitia utukufu wa Baba. Even so we also nasi vile vile should walk in newness of life. Tutembee katika upya wa maisha. May you walk in newness of life. Hebu tembee katika upya wa maisha. Under the resurrection power. Chini ya nguvu za ufufuo. The Bible says like this. Biblia inasema hivi. If Jesus was not resurrected, kama Yesu hakufufuka, then our preaching would be useless. Basi mahubiri yetu ni bure. The resurrection power, nguvu za ufufuo, proved mighty to the church of God. Zatimiza kazi kuu katika kanisa. The resurrection power, nguvu za ufufuo. The resurrection power, nguvu za ufufuo, made you to be a victor. Za kufanya kuwa mshindi. May you walk in the resurrection power. Tembea katika nguvu za ufufuo. Walk in the newness of life. Tembea katika upya wa maisha. Walk in the newness of life. Tembea katika upya wa maisha. Walk
in the newness of life. Katika upi wa maisha. John chapter 11 verses 25. Yohana 11. The Bible said. Biblia yasema 25. Jesus said unto her. Yesu akamwambia. I am the resurrection. Mimi ndiye ufufuo. Christ in you. Yesu ndani yako. Is the resurrection. Ndiye ufufuo. Walk in the resurrection power. Bea katika nguvu za ufufuo. You have been set free. Umewekwa huru. The Lord bless you. Mungu akubariki. The Lord strengthen you. Mungu akutie nguvu. Let God bless you. Mungu akubariki. Much abundantly. Zaidi na zaidi. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Ndugu na dada yangu. You have heard this message. Umesikia ujumbe huu. Died for you. Alikufa kwa ajili yako Yesu. This time. Wakati huu. I want to receive the Lord Jesus Christ. Ningelipenda upokee Yesu Kristo. Your personal savior. Kwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Wherever you are. Popote ulipo. Just raise up your hand. Inua mkono wako. Or you can kneel down. Amaweza piga magoti. Then pray after me. Omba baada yangu. Say Lord Jesus. Bwana Yesu. Forgive me. Nisamehe. Forgive my sins. Samehe dhambi zangu. The one I know. Nazojua. The one I didn't know. Na zile ambazo sifahamu. God forgive me. Mungu nisamehe. Remove my name. Toa jina langu. From the book of life. Toka kitabu cha mauti. Put my name. Wandike jina langu in the book of life. Let us pray together with you. Pamoja. Father, in the name of Jesus. Baba kwa jina la Yesu. I pray for that brother. Muombea ndugu huyo. That sister. Huyo dada. God forgive her sin. Mungu samehe dhambi zake. Forgive his sin. Samehe dhambi zake. Write his name. Andike jina lake in the book of life. Ni kitabu cha uzima. Move his name. Ndio jina lake in the book of hell. Kitabu cha mauti. Receive the Holy Spirit. Okay, Roho Mtakatifu. God set you free. Mungu akuweke huru. God wash you. Mungu akuoshe. God make you whole. Akukamilishe. You are set free. Kwa uru. You are born again. Wewe umezaliwa mara ya pili. In Jesus name we pray. Katika jina la Yesu tuomba. Amen. Amen. I want to pray for other people. Ningependa kuombea watu wengi having other needs. Waweza kuwa na mahitaji mengi. You know the needs you are having. Wajua mahitaji uliyonayo. I want us to pray together. Ningependa tuombe pamoja. Just believe God. Mwamini tu Mungu. Father in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. Touch that lady. Guza huyo binti. Touch that child. Guza huyo mwanamke mwanaume. Who is feeling sick. Yule ambaye ni mgonjwa. I command every sickness to go. Amrisha kila magonjwa kuondoka. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Lord, make you whole. Mungu akamilishe. Be whole. Uwe mzima. Be whole. Uwe mzima. Be whole. Uwe mzima. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. God bless you so much. Mungu awabariki sana. God bless you so much. Mungu awabariki sana. Please remember. Tafadhali ukumbuka. There is my number is just there. Jina langu nambari yangu iko pale. You can ring, we can pray together with you. Naweza nipigia simu tunaweza wasiliana. You can also follow me at the YouTube. Naweza kunifuatilia kwa YouTube. You click Dr. Ochilo. Basi unabonyeza tu pale Dr. Ochilo. Remember to subscribe. Alafu unasagura. God bless you so Mungu awabariki.